nikakataliwa. Na sulu sapira tena ku bado miliko pira kupandwa JKU. Muthiri Mbaruku, Muthiri anakwenda na pira tena ku Muthiri Mbaruku anjele kwa Tabari Samari. Haya, mwenye mita tena kuna Nasoro nyuma, kuna Nasoro na pira Nasoro nyingine tena. Goal! JKU, jeshi la kujenga uchumi Zanzibar, wameamka kulikuwa lilipigwa pasi nzuri na Muthiri Mbaruku, akautamaliza mpira Salehe Abdullah, ikaenda kushindiliwa kwenye kimia na Nasoro Juma. Nasoro Juma anaandikia JKU bao la kwanza. Ilipigwa pasi nzuri mno na Salehe Abdullah, na Nasoro Juma kaenda kushindilia ule mchi kwenye kamba. JKU moja, dakika saba zimetosha kabisa. Tawile, tawile, tawile.